Chico, ushindi. Kwa mara ya kwanza akiwa na uzi wa nyumbani wa Young Africans, jezi nambari 25, anatambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans. Na mashabiki watapata nafasi ya kumuona mchezoni akichukua nafasi ya Deus Kaseke. Mwaka 1996 ndo alizaliwa, akicheza timu ya vijana ya Kongo chini ya miaka 20. Mlinzi Chico Ushindi, boli ya kwanza mchezoni, control mzuri. Salamu Abubakar imewekwa kwenye njia, akijaribu kutafuta mwendo Dickson Ambundo. Chico Ushindi kama taki hivi, Chico imemwagwa cross nzuri, kisingusha menywa gambani Juni Winston. Mpira mitatu yote ambayo ameicheza Chico Ushindi, amna ambao amepotea. Kama anataka kwenda hivi, mwambia Yunus Lema, upo, nipo hapa, ngoja nizunguke unione. Kanyonga cross ambayo haikuwa na mtu eneo la mwisho. Chico Ushindi iko kwenye kibendera na Yunus Lema, pasi yake imefika aliko Salum Abubakar, geuka mzuri sana ndani, pasi ya kwenda Crispin Gushi. Pasi ndefu, Ushindi Chico, tuone kama anaweza kuingia kwenye box. Amemkwepa Yunus Lema. Uzi ametoa kona kwa Young Africans. Chico Ushindi sakizia kwa nukta chache ambao mpira ulimparasa Yunus Lema. Lienda chini Chico Ushindi, yuko eneo la hatari. Penalty nyingine, Young Africans wanafunika tena. Mwamuzi Chico Ushindi amechezewa, ndivyo sivyo, kwenye eneo la mwisho. Na Pascal Mwakapusia nakutana na kazi ya winga wa mitingishiko kwenda kikaumana. Mpira iko Zawadi Mauya, fika cross eneo la mwisho. Chico Ushindi yuko kwenye box, tengeneza cross. Chico ameweka mzuri sana, good setup. Dickson Ambundo anaweka nje. What a set! Tazama eneo ambalo kwa amesimama Chico Ushindi, alichungulia tu akamwangalia Ambundo, Dickson alikuwa wapi, japo tayari kibendera kilikuwa juu kwa